Kitenesi. Niko barabara ya saba leo jijini Tanga na Kitenesi kimedunda Sharon Classic Wear. Tutakwenda kupiga story na mwanadada ambaye amejiajiri kupitia duka la nguo. Tunajua kuwa kupendeza ni hitaji la kila mtu, lakini je, umepanga vipi dressing code zako? Mambo. Nimefurahi sana kukuita. Karibu. Asante sana. Kitenesi. Niko ndani ya Sharon Classic Wear na niko na CEO. Sharon, mambo. Poa, vipi? Fresh hope, kupoa kabisa. Namshukuru Mungu, karibu. Asante. Ni kwa nini wanawake wengi wamekuwa tegemezi kwa wanaume zao? Mimi naamini bwana kupanga ni kuchagua. Kwa hata kuwa tegemezi ni mwenyewe umechagua. Lakini mimi najua kabisa wanawake tunaweza tukasimama peke yetu pasipo kumtegemea mtu yoyote yule. Yes. Katika huku kusimama mwenyewe, wanawake wengi wamekuwa wakilalamika kwamba hawawezi kufungua biashara au kufanya ujasiriamali kwa sababu ya mitaji. Hilo unasemaje? Mimi kwanza, labda cha kwanza nijiulize au wote tujiulize. Hawezi kufungua biashara kwa sababu ya mtaji, ndio maana anamtegemea mwanaume. Huyo mwanaume yeye mtaji anatoa wapi? Kwa hiyo sehemu ambapo mwanaume anatoa mtaji ndio sehemu ambapo mwanamke anaweza akatoa mtaji pia. Yes, kwa sababu kama mwanaume anapata mtaji kwa kukopa, hakuna sehemu ambapo imeandikwa kwamba mwanaume anakopa, mwanamke haruhusiwi kukopa. Kwa hiyo kama mwanaume ametoa mtaji kwenye kukopa, mwanamke pia anaruhusiwa kukopa. Kama mwanaume aliweza kupata mtaji kwa kuuza karanga, kuuza kahawa, sio kuuza nini, akafika sehemu akapata mtaji wa kufanya kitu kikubwa. Hata sisi wanawake tunaweza tukafanya, tukaanza kuuza nyanya, tukauza mchicha, baadaye tuje kupata mtaji wa kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu tu ambacho mtu amejiwekea kwenye akili ili alemaze akili ya kwake. Lakini mtaji wanapopata wanaume ndio wanawake tunaweza tukapata. Wanawake wengi pia wanaamini kwamba hawawezi kusimama wenyewe bila ya kuwa na sponsor. Hapana, mimi hiyo kitu nakataa. Kwa nini? Kwa sababu mimi nafikiri kabisa katika kufanya kitu hakuna kitu kikubwa sana kama akili, hakuna kitu kikubwa sana kama muda, umeelewa? Sponsor yuko pale kwa ajili ya kusponsor wewe hela tu. Umeelewa? Hakuna sponsor ambaye ana sponsor akili. Hakuna sponsor ambaye ana sponsor muda. Hakuna. Kwa hiyo mimi naamini kabisa nguvu yangu ya kwanza ni akili ya kwangu. Akili yangu ndio inaweza katengeneza kitu ambacho kikaja kuwa kikubwa na kikafika mbali zaidi. Kwa hiyo naamini unaweza ukasimama pasipo kutumia sponsor, kwa sababu ukiwa na kitu kikubwa na ukakisimamia na ukaamua kweli ukafanya, kinafika mbali pasipo kuwa na sponsor. Shida yako tu sisi wengi hatuna uthubutu. Nielewa. Na ndio tunapokwama. Lakini tukithubutu tunaweza na tunafika mbali. Hapo ulivyosema kwenye kuthubutu, sasa umesema mwanamke anaweza akasimama mwenyewe. Najua ndo mahusiano, sio? Sasa kwa upande wako wewe, mwanaume ana nafasi gani? Kwanza kabisa, labda mimi hili jambo niliweke sawa. Mimi nafikiria mahusiano, kuwa na mahusiano na mwanaume haimaanishi mwanaume ndo apokee familia yake, yani familia yako wewe, shida zako yeye ndo azibebe. Hapana. Mahusiano ni maridhiano tu ya kuwa pamoja, lakini haimaanishi kwamba wewe ndo umuelemee mwenzio. Hapana. Kwa hiyo unatakiwa usimame kwenye nafasi ya kwako na yeye asimame kwenye nafasi ya kwake, ufanye vitu pasipo kuwa mzigo kwake. Yes. Kwa hiyo mimi mwanaume yupo, lakini sio kwamba yani namuelemea na kuwa mzigo kwake. Hapana. Naamini kabisa naweza nikiwa kama mwanamke, nasimama nafasi yangu kwenye kama mwanamke. Mambo yanaenda. Nikuchokoze kidogo sasa, ni kitu gani ambacho mwanaume wako akikifanya hapo bwana hata msamaha kuna nini? Moja kwa moja hiyo bye bye. Yaani mahusiano ndo basi. Mimi nafikiria watu wengi sana ukiwauliza hilo swali atakwambia mimi mwanaume wangu akinichiti nitaachana naye. Lakini sasa ikitokea kila mtu, kila mwanaume anakuwa naye kuchiti, unafanya nini? Utaachana na watu wote? Hauwezi. Umeelewa? Kuna makosa mengine ambayo unaweza kaa chini mkazungumza, mkatafuta tatizo lilikuwa wapi, nini kilikuwa chanzo, mkazungumza yakaisha. Ila mimi bwana isee, katika watu ambao siwezi kuwavumilia ni mwanaume ambaye ni Mario aise. Siwezi. Yaani siwezi kabisa. Yaani mwanaume anataka mimi ndo nimlishe, nimvishe, nimvalishe, yaani ang'ae mjini, atembelee vitu kwa ajili yangu. Yaani kila kitu siwezi see. Mimi mwenyewe tu nilipo na mizigo ya kwangu, siwezi ngasema nabeba mizigo ya kwake. Kama kawaida nilivyosema, tusielemeane. Sawa. Na Sharon ambaye ni CEO wa Sharon Classic Wear,
unahusiana vipi na jamii ambayo inakuzunguka kuanzia kazini mpaka nyumbani? Yani kiukweli mimi jamii yangu naishi nayo vizuri sana sana sana, na ndo maana ni moja kati ya watu ambao wamenisukuma kufanya kitu kama hichi, kwa sababu nilikuwa naona kwamba vitu ambavyo ninafanya nao vinaenda sawa, nikiandaa kitu hichi kinaenda, support naipata. Nikaona kwa nini nisitumie hii nafasi kufanya kitu ambacho kitakuwa kinatu involve wote, kwa mfano kuvaa, kila mtu anavaa. Kwa hiyo nimefanya kitu kama hichi ili pia niweze kuinclude jamii ya kwangu, waweze kupata vitu kwangu kwa bei affordable, basi maisha yaendelee. Mtaani kuna vitu vingi sana ambavyo vinawafanya wamama wasimame kwenye biashara zao na ujasiriamali. Kuna vikoba, kuna vibati. Kwa upande wako umeshiriki, unashiriki kitu kama hicho? Yeah, nimeshawahi kushiriki, lakini nimeshiriki kibati. Unajua saa hizi kidogo zama zimebadilika eh. Kwa hiyo kuna kibati tulikuwa tunacheza online. Tunacheza kutumia simu, tuitwa akina kijumbe, akina nani, imefika siku yako, basi unatoa namba yako ya simu, watu wanakusendia hela, kinaisha. Lakini kwa habari ya vikoba, sijawahi kushiriki. Hapo katika online kibati tunasema, imani yako wewe ya kuamini mpaka ukaingia na kucheza, umeitoa wapi? Kwanza kabisa watu ambao tunacheza nao ni watu ambao tunajuana. Yes, na hata kama unatokea mtu ambaye hamfahamiani, maana yake yule mtu ambaye hamfahamiani yupo mtu ambaye amemleta, ambaye nyinyi mnamfahamu. Kwa hiyo ikitokea yule mtu ambaye hamumfahamu, kuna vitu ambavyo kafanya vya tofauti, let's say hajatuma hela kwa wakati, haja nini, basi tuna mtu wa kumkamata ambaye ni mtu ambaye kamleta. Lakini kwa sababu ni watu ambao tunafahamiana, tunajua wapi kushikania mashati, tunajua wapi kukamatana, imani inakuwepo, tunafanya vitu kama hivyo vinaenda. Kitenesi. Ndoto ya Sharon Classic Wear ilianzia wapi? Haiki, ukweli ni mbali kidogo. Kwanza kabisa mimi napenda sana biashara. Yaani napenda sana biashara. Nilianza taratibu taratibu, nilikuwa nauza vitu vyangu mwenyewe. Yaani nilianza kutengeneza bidhaa zangu kwanza. Nilikuwa natengeneza antiseptic, yaani zile kwa ajili ya kusafishia masinki, vyoo na nini, nikawa natengeneza liquid soap. Nikawa natengeneza mafuta ya alizeti. Lakini kipindi hicho nilikuwa nayaita Shama. Na ile Shama ilikuja kwa ajili ya majina matatu nafikiri yalitengenezwa pale. Jina langu, jina la aliyekuwa ananitengenezea labels zile na nini, na jina la aliyekuwa anasaidia kusupply. Kwa hiyo tukapata Shama. Nikaanza kuuza Shama product. Then baadaye nikaanza kuuza hizi laba nguo, viatu, nini, lakini vikiwa mkononi. Nikawa nanua vitu labda na posti kwenye mitandao, then napata order na supply. Nikawa nafanya vile kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku nikaona kwamba mwitikio wa watu ni mkubwa, na tayari Sharon Classic na jamii ambayo inanizunguka na jamii ambayo inanisupport. Nikaona basi saina mbaya, bora nifungue duka ambalo mtu yote akiwa anahitaji kitu chochote kwa wakati wowote ambao nakuwa niko wazi, basi anaweza akawa na sehemu maalum ya kunipata. Nikafungua Sharon Classic Wear, ambapo vitu vyangu vyote ambavyo nilikuwa na supply mwanzoni vinapatikana hapa, zikiwemo zile product nilizokuwa natengeneza mwanzoni pamoja na vitu ambavyo nilikuwa naviuza online, lakini sasa hivi vinapatikana kwa Sharon Classic. Tumeona safari nzima ya Sharon Classic Wear kutoka Shama mpaka leo hii anamiliki duka kubwa tu la nguo jijini Tanga. Hebu tuambie Sharon, ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo kuanzia Shama mpaka leo? Ukweli hamna jambo ambalo ni jepesi, hakuna jambo ambalo ni rahisi, especially kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Changamoto ni zile zile za kila siku za kawaida. Yaani hakuna changamoto mpya ukasema kwamba unawashtua watu kwamba ni changamoto mpya. Hapana, kuhangaika, kukosa soko, kupata shida labda ya eneo, wateja mara kwanza mpaka uje kuliwin soko, ujue kwamba nini kinatakiwa, nini hakitakiwi, inachukua muda. Kwa hiyo changamoto ni zile zile za kila siku, hakuna changamoto mpya, lakini kikubwa ni kutokukata tamaa. Yani ningekata tamaa, maana yake hata huku nisingefika. Lakini kwa sababu niliamua kutokukata tamaa, kukomaa na ndoto zangu, basi nimefika hapa nilipofika leo. Lakini hakuna changamoto ambayo inashtua, hapana. Na mafanikio ambayo tunayaona kutokana na Sharon Classic Wear. Fanikio la kwanza ni kama hili, kwamba nikisema Sharon naelewa Sharon ni nani, au nikisema Sharon Classic naelewa Sharon Classic ni kipi. Lakini kikubwa zaidi ni kupata connection. Unajua unaweza ukaanzisha kitu kimoja, lakini baadaye ikakusaidia kuendelea na kwingine na kwingine. Kwa mfano kama saa hizi kuna maeneo nilikuwa siwezi kufika, naweza nikafika. Kuna interview nilikuwa sifanyi kama hivi ninavyofanya na nyinyi, lakini leo mmekuja kufanya na mimi kwa sababu ya nini? Ya Sharon Classic. Kwa hiyo ni moja kati ya mafanikio ambayo nimeendelea kuyapata.
Namshukuru Mungu. Tofauti na ujasiriamali ambao umejiajiri kupitia duka, shughuli gani nyingine ambao unaifanya? Mimi cha kwanza ni msanii. Yes, naigiza. Yes. Lakini pia by professional ni daktari. Wow. Hapo kwenye kuigiza kwanza, tuachane na kwenye udaktari. Hebu waambie watazamaji wa Benzi TV filamu kama mbili tatu hivi ama tamthilia ambazo wameigiza wakamuone Sharon. Wow, jamani. Kwanza kabisa zipo nyingi nyingi. Kuna zingine ambazo nimeigizia Tanga, kuna zingine ambazo nimeigizia nje ya Tanga. Lakini kwa Tanga na filamu ambayo nimefanya na Mrisho Juma, aitwa nani? Mrisho Juma nne kama sikosei, namuita jina gani ile? Inaitwa Sugua Sugua, ambayo tulifanyia Machui, nilikuwa production manager yake, lakini kuna scenes ambazo niliigiza. Lakini pia ukienda katika kundi, kwa sababu niko kwenye kundi la sanaa linaitwa Elimisha Sanaa Group. Yes, nilikuwa ni katibu, lakini kwa sasa ni msanii tu wa kawaida. Yes. Kwa hiyo kuna filamu nyingi ambazo nimeigiza pale, ikiwemo Yaliyo Moyamo, pia kuna Thamani ya Mama ambayo nimecheza kama daktari. Pia hata movie ambayo inaendelea kutrend na imetrend na inaendelea kutrend ya Kalma, nimecheza mule ndani kama daktari. Alafu pia sasa umesema wewe ni daktari. Una manage vipi muda wako? Kwamba muda huu niko dukani, muda huu niko hospitali. Inatokea kwamba unaingia asubuhi, kwa hiyo inabidi duka lifungwe. Una manage vipi time yako? Yaani kiukweli, kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kuweza kumanage vitu vyote kwa pamoja na kuhakikisha kwamba hakuna sehemu ambapo napwaya nisipokuwepo au nikiwepo. Yes. Lakini kila kitu ni kupanga. Kwa hiyo naangalia labda let's say saizi ni muda wa kazini. Kuna mtu ambaye namwacha dukani. Kwa kumbe kuna dada ambaye yupo hapo. Yupo dada ambaye mimi namwachia dukani nikiwa sipo. Lakini pia nikitoka nakuwepo, niko dukani. Kama ni muda ambao unanihitaji niwepo kwenye sanaa, natenga muda kwa kwenye sanaa. Watu wengi naonekana kutowaamini vijana ambao wamewaajiri. Wewe umemwamini vipi mdada ambaye umemweka hapa dukani? Cha kwanza kabisa, mimi ni Mkristo ambaye namjua Mungu. Najua imani ni nini. Umeelewa? Imani yako ikiwa haba, maana yake tunaambiwa kwenye Biblia, anaonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo mimi nafsini mwangu nikishamchukulia mtu ambaye ananiuzia kwenye duka kwamba sio mwaminifu katika ulimwengu wa mwili au katika macho ya nyama, anakuwa kweli sio mwaminifu. Lakini nikishamwekea imani ndani yangu kwamba nikiondoka atafanya vizuri, atakuwa ni mwaminifu na nini, hata inatengeneza katika ulimwengu wa nje kwamba anakuwa mwaminifu kweli, hata ukiondoka vitu vyote vinasimama. Kwa hiyo mimi nina imani hiyo, na kiukweli namshukuru Mungu kwamba vinadhihirika kwenye macho ya nyama. Ni mwaminifu, anafanya kazi zake pasipo kusimamiwa. Hata nikiwa sipo, naweza nikawa sipo, labda nimesafiri kikazi au nimesafiri kwenda kufuata mzigo faje, ana uwezo kukata wiki nzima peke yake na ukakuta kila kitu kiko sawa. Umesema pia unapenda kupendeza. Sasa unahisi kuna umuhimu wa jamii kwenda na fashion, hasa katika upande wa mavazi? Kikweli hilo ni jambo la muhimu sana sana sana, kwa sababu kwanza unatakiwa ujue kwamba ni kitu gani unavaa mahali gani. Mwisho wa siku utajikuta umevaa suti alafu kwenye michezo ikawa ni balaa. Umeona? Kwa hiyo cha kwanza cha kujua, ujue kabisa kwamba unatakiwa uvae nini kwa wakati gani, rangi gani inapaswa uvae katika huo muda, na katika hilo eneo unatakiwa uvae vazi la aina gani. Hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri jamii inatakiwa ifahamu hivi vitu. Na ndio maana unaweza kukutana saa sita mchana mtu kavaa metameta, yani anawaka akiwa kule unamuona. Kwa hiyo wanatakiwa wapate elimu ili wajue kwamba wanatakiwa wavae kitu gani na kwa wakati upi. Fashion ni muhimu kwa kweli. Hamna asiyependa kupendeza. Na kwa upande huo wa mavazi, ni kweli kwamba personal outlook ya mtu alivyovaa inamdescribe kwa kwamba huyu ni mtu wa aina gani? Kabisa. Yaani kabisa inatosha kudescribe, japokuwa tunasemaga tusiangalie cover ya kitabu wakati hatujajua kilichopo ndani. Lakini katika upande mwingine, kitu ambacho umekivaa kinaweza kukutambulisha kwamba wewe ni mtu wa design gani, ni nani, unafanya nini. Umeelewa? Na muda mwingine kinaficha ficha baadhi ya vitu, jamani. Kitenesi. Tuko kwenye fashion, Sharon. Even kwa nini black color is the best color in fashion? Yaani rangi nyeusi huwa ni rangi ambayo inavaliwa na mtu yote. Yaani yenyewe haimchagui mtu, yaani uwe mweupe, uwe mweusi, uwe nini, ni rangi ambayo haikatai. Na pia ni rangi ambayo haikatai rangi nyingine yoyote. Umeelewa? Ukivaa nyeusi unaweza kuvaa nyeusi na nyekundu, ukavaa nyeusi na nyeupe, ukavaa nyeusi na njano, ukavaa nyeusi na orange. Yaani unaweza kuvaa na color yoyote ile.
as long as wewe umeipangilia vizuri. Kwa rangi nyeusi ni nzuri kwenye fashion kwa sababu haimkatai mtu na pia haikatai rangi nyingine. Na unadhani ni kwa nini rangi nyeusi hupendelea kuvaliwa sana msibani na shela ni jeupe? Kwa nini tusifanye shela tukavaa jeusi? Hapana, mimi nachofikiria kwanza tunaamini kwamba nyeusi ni kitu ambacho ni cha majonzi, let's say, yani kina present kwamba situation iko kimya au yani ni huzuni, yani kwamba vile hatu shine. Sawa. Kwa hiyo msibani tunapendelea kuvaa vile kwa sababu pale hatujaenda kwenye fashion show. Tukienda kwenye fashion show ndio tutafuta zile color ambazo ziko bright, ukiwa umesimama kule mtu atavutiwa aione rangi yako afanyaje. Lakini pale msibani tuko kwenye majonzi. Kwanza ukumbuke mtu akishakuwa kwenye majonzi hana muda wa kufanya vitu vingi. Umeelewa eh? Hana muda wa kufanya makeup kwa sababu kuna vitu vingine unaweza kuvaa rangi ikawa ni haivutii sana, lakini makeup ikafanya na ile rangi ikashine. Umeelewa? Lakini msibani tunakuwa hatuna muda wa kufanya vitu vingi. Hatuna muda wa kujimakeup, hatuna muda wa kuangalia rangi hii, rangi hii. Sasa ili tuende haraka na kutokana na tukio lililopo, inabidi tuvae nyeusi kwa sababu nyeusi haina matashtiti mengi, haina complication, yes. Let's say sasa nataka univalishe na kwenda kwenye event na hii kutokana na body yangu nilivyo. Hebu niambie mapigo gani utanipigilia? Kwanza kabisa lazima nijue kwamba ni event ipi unaenda. Umeelewa? Kwa sababu event, kila event ina dress code yake. Umeelewa? Hauwezi kuvaa kwenye birthday ukavaa nguo ya kuendea kwenye harusi labda ukumbini. Hauwezi kuvaa nguo ya msibani, club. Yaani hivyo. Kila event ina dress code yake. Kwa kama unaenda msibani, maana yake nitakutafutia, let's say kama ni kijora, safi, kwa sababu jamani Sharon Classic nauza mpaka vijora eh. Yes, kwa sababu unajua mambo ya Tanga. Kwa hiyo nauza mpaka vijora. Kwa hiyo nitakutafutia kijora ambacho rangi yake imepoa, ambayo ukienda msibani, yani ni rangi ambayo inaendana na tukio. Let's say labda unaenda beach, umeelewa? Lazima nikutafutie top dress fulani hivi ambayo inakuachia achia ili uenjoy. Unaenda labda let's say kwenye harusi, sawa? Tunajua kabisa harusi huwezi ukaenda umevaa kimini, umevaa nini. Kwa hiyo nitakutafutia dress moja ya usiku ndefu safi yenye colors ambayo na yani kama kuna color huko unakoelekea au kama color hamna, basi nitakudesignia color ambayo ni nzuri utavaa. Na let's say unaenda kwenye birthday party au unaenda club, kuna mavazi yako, utapata kipenzi chako safi kabisa, juu utapiga t-shirt yako safi, chini raba yako kali, maisha yanaenda. Umeniambia utanivalisha kwenye party pia, lakini sasa hujaniambia mimi kesho natakiwa kuingia ofisini. Niambie, nikija Sharon Classic wear nitazipata? Yani nguo za ofisini zinapatikana. Kwanza kabisa nyuma yako kuna nguo za ofisini, especially za wadada. Zipo suruali ambazo unaweza kaingilia nazo ofisini, tunazo vikoti ambazo unaweza kavaa ofisini. Vile vile tunazo suti za kike ukaonekana smart, safi. Kuna viatu kwa ajili ya ofisini, kuna viatu kwa ajili ya matukio mengine, high heels zipo. Kwa hiyo ni wewe tu. Yaani events zote dresses zipo. Kwa kumalizia sasa, kwa sababu tumeshaona Sharon ni mwanamke ambaye mjasiriamali na unajiamini, unawashauri nini wadada ambao wako mitaani, hawana kazi, wanategemea wanaume zao na wana uwezo wa kufanya mambo kama haya ambayo wewe leo umeyafanya, unawashauri nini? Kwanza kabisa wanatakiwa wajue hakuna safari ambayo ni nyepesi, lakini pia hakuna safari ambayo ni ngumu. Kwa maana ni nia tu ambayo wanakupo nayo ndani. Umeelewa? Ukidhamiria una uwezo wa kufanya. Kikubwa unajua tulichonacho sisi wadada wengi, tunataka kukicha numelala leo asubuhi umeamka na Sharon Classic. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tusichague kazi. Anza mwanzo. Kuna watu walianza kukopesha nguo za ndani. Tena kwa kukopesha. Kaanza na nguo zake za ndani tano, sio ngapi. Baada ya hapo mtaji unakuwa, kwa sababu unavyozidi kuuza ndivyo ambavyo unazidi kuzalisha. Unakuwa na mwisho wa siku unafika kupata kitu kubwa kama hicho. Kwa hiyo tuache kwanza kuwa na tamaa ya kutaka vitu vikubwa kwa haraka. Tuelewe kila jambo linaanza mwanzo mpaka mwisho. Hata mtoto anavyozaliwa anaanza kwanza kutambaa ndo mpaka inafika stage anakimbia anafanya vitu vyote. Kwa hiyo kikubwa cha kwanza tuwe na uvumilivu, tuwe na nia ya kufika sehemu. Tusiwe na tamaa, ndio kitu kikubwa ambacho kinatuharibia vitu vingi. Tusiwe na tamaa na pia tujiamini. Kwa sababu ukishajiamini kila kitu unaweza. Kwenye imani kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo mimi ninachowashauri, waache kukaa majumbani, waache kutegemea watu, waache kudanga. Yaani kila kitu kinawezekana. Kwa mtaji huo huo wa shilingi 5000 ambao wewe unao,
unaweza ukaanzisha kitu na mwisho wa siku kile kitu kikazaa na ukafika kwenye kitu kikubwa kama hichi. Kwa hiyo kikubwa, wasidharau kile kitu ambacho wanacho mkononi. Hicho hicho, anza nacho na utafika mbali. Hakuna ambaye alianza akiwa na vyote. Tunaanza kidogo kidogo, then tunafika huko tulipofika. Sharon ametuambia kuwa kitu ambacho uko nacho mkononi ndio hicho hicho unatakiwa kuanza nacho, na kikubwa zaidi amesisitiza kuwa ni imani yako ambayo unaamini, unatakiwa kuamini katika kile ambacho unakifanya. Kipindi ni Kitenesi na leo kilikuwa hapa barabara ya saba, Sharon Classic Wear, na mimi ni Lovely. Nyuma ya kamera yupo Kifaya pamoja na director Ali Sheria Nondo. Tukutane tena siku ya Jumatano hapa hapa Benzi TV Online. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Benzi Online TV. Tunapatikana pia Facebook pamoja na Instagram Benzi Online TV. Kitenesi.